Mimi nataka niseme hivi. Hapa Nyanza kuna shida. Mama anamka asubuhi mapema anaenda kuuza mboga. Mama anaenda kuoshea watu manguo. Mama anaenda kuuza omena. Baba anaenda kuendesha bodaboda. Kijana anaenda kwa mjengo ili apate riziki apeleke nyumbani. Lakini Ruto amehakikisha ya kwamba inchi ameiharibu kabisa. Kitu ya kwanza anaweka ushuru iliyo juu. Na leo hii wanasoma budget kule bungeni. Nilisema kuna haja ya kusikiza hiyo budget. Kama hiyo budget siwezi shughulikia watu wetu hapa Nyanza. Kuanzia next week. Kuanzia next week wanaanza mambo ya finance bill. Hiyo finance bill sisi kama wajumbe hatuwezi kubali hiyo finance bill ipitishwe. Ruto akiona kuku anaweka ushuru. Akiona mayai anaweka ushuru. Akiona avocado anaweka ushuru. Saizi hata salad anaweka ushuru. Jamani, hata kwa kutuma M-Pesa anaongeza ushuru. Hata kukutumia pesa, hataki ni kutumie pesa kwa M-Pesa. Huyo ni mngwana si mngwana? Huyo ni mtu bure sio bure? Hii inchi lazima tuweke gia ngapi? Na hiyo gia haina break. Lazima tutoke kwa sababu tukibembeleza mtu hatutasikia vizuri kama wananchi wa Kenya. Mimi nataka niambie wajumbe wote, next week wahakikishe waangushe ile finance bill. Maanake maneno ya kuongeza ushuru kwa wananchi itaharibia wananchi wa Kenya. Wale wajumbe watakimbia wapewe pesa. Wananchi wa Kenya ninawaambia hao wabunge usiwachague tena ikikuja 2027. Maanake hao wabunge wanajitegemea, ni hao wabunge ambao wanapewa hongo kisha wauze wa Kenya ambao waliwachagua. Wewe huwezi fika pale bunge kwa sababu ulichagua mtu kukurepresent pale. Alafu huyo mbunge amepanua tumbo na anahakikisha kwamba anapata hongo ili auze wale watu ambao waliwachagua. Ni ungwana si ungwana? Mimi nataka niwaelezee hivi wananchi wa Kenya. Lazima tujipange. Tusipojipanga tutapangwa. Ruto ana nia nzuri na Wakenya. Anatoka hapa anaenda Amerika. Huko Amerika anatumia 200 million kwa kuhaya ndege peke yake. Hiyo 200 million inaweza patia wa mama mboga hapa kazi watu wangapi? Hiyo 200 million inaweza nunua bodaboda ngapi letwe hapa? Hiyo 200 million inaweza nunua mena gunia ngapi hapa kuanzisha biashara kwa hawa mama? Lakini anapoteza hiyo 200 million huko. Mimi nataka niwaelezee hii mambo ya UDA tusikubalie hapa. UDA inamaanisha ufisadi daima alliance. UDA inamaanisha ufisadi daima alliance. Na saizi Kenya Kwanza tulikuwa tunasema ni Kenya kwisha. Sasa msikubali wananchi wa Kenya. Hii mambo ya finance bill tukiwaita maandamano mtoke nje. Manake usipoandamana kuna shida mingi sana unaweza letewa na hii serikali. Sio iko sawa?